unakaa na ndugu yako wiki mbili hujasema naye. Halafu wengine wanadoea atikisha kufa, ndugu yangu nisamehe, akusamehe maiti. Yeye mwenyewe atakusamehewa. Mrambe Nyayo. Sije mfanye hivi, amfanye nini? Fataku Allah wa asli udhata bainikum. Wa atui Allah wa rasulahu in kuntum muminin. Mwenyezi Mungu anasema tumtii Mwenyezi Mungu na mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kama sisi tutakuwa tumeamini kikweli kweli. Unafika na ndugu yako utaki kuzungumza naye wewe. Hujui huyu kama wewe ni mchafuzi wa mtaa. Hujui kama wewe ni kero kwenye mtaa. Halafu wengine wanakuja kupatanishwa. Mie huyo sipatani naye maisha, maisha. Labda afufuke baba angu. Utamfufua we? Kama baba angu atafufuka na mie untasema naye. Una adabu we? Umogopi Mungu? Fatakullah, mche Mwenyezi Mungu. Mche Mwenyezi Mungu. Usifanye mambo kama haya. Haya ni mambo ya watu ambao wakorofi. Watu wa motoni ndio wanaofanya haya. Utakubali wewe uwe mtu wa motoni? Eh, Muislamu wenzako, kama tuna ndugu zetu hatuzungumzi nao, basi tuzungumzi nao. Hawataki wenyewe, hatuna la kufanya, lakini usione nini wanasema hali haigombi. Muulize hali. Sie kanuna, maji anuna. Asalamu alaykum, wewe usichoke hivyo hivyo. Usikae kama wewe utaki na mimi sitaki, atakutia wazimu. Yeye kesha ugua na wewe ugue. Wewe unajifahamu, asalamu alaykum. Utamtafuta kukusalimia, wakusalimiana naye. Wewe nyamaza kimya hivyo hivyo. Siku ya pili asalamu alaykum. Labda ukuta simia. Asalamu alaykum. Ya leo hayo. Ya naona raha, kumbe shetani anamwambia twende tu. Twende tu. Twende tu wewe. Twende tu. Paka atakuja kuambia, mimi niko mbali na wewe. Mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, shetani akashakuchezea. Mola wa viumbe wote. Kumbe na yeye ndiye. Hiyo ndo hali. Je, wangapi mpaka sasa wanapatanishwa? Hawataki. Wanakwenda madarasani, wanakwenda vioni, wanasikiliza mihadhara. Kila siku kangangania mie na yule hatupatani, hata unifanye nini? Mwenye kuwapatanisha watu anafungu kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na atakayekubali nasaha kutoka kwa ndugu yake, basi huyo vile vile anafungu kubwa.